welcome back to Kubash in the Hood. My name is Hype Pedro Manze, and I'm also welcoming back all the primary school kids on Yamefunga Shule Manze this week. So this is the challenge of the week inaitwa Bulletproof. Na niko hapa na crew ya nguvu, niko na Stormers, niko na kina Slim pale Ivo, kina Iano pale, Aizo, sorry, Manze. So try this out with your friends, with your family, with your dance crew. Sawa. So DJ Joel, ziko tayari? Twende kazi. This is the South Rockers crew. Red alert rhythm. Caution. Peak. Heads clear. DJ! Yeah, you know, it's a bulletproof, okay? So, try it out with your friends, with your family, with your dance crew, man. Send us a video on 0792100010 right about now. It's an amazing mix with DJ Joel. The turntable is 2010. This is having an absolute blast up even down here, Kibra. And of course, a big shout out again going out to all the guys on Funga Chuo Maze Hii Wiki. A big shout out going out to each and to every one of you guys. We are having a blast. Tuko ndani ya Yesu Maze Mkiangalia hatujawaka. Tunawa? Enjoy too fun. Tau see you. Nini sasa nini? Have you seen the energy? I've seen it. It's so good, bana. And of course, I want to hear from you guys, Maze, where you're watching us from. And Leo Maze, we have some good conversation that we're having, which I think is absolutely important to engage in conversations, especially on shows like this. Oh, yeah. Because we have many young people who are watching. Sindio, we probably have like a million people who are watching the show right now. Oh, yeah. And we do not want to shy away, especially when it comes to issues of sex. Kwa sababu wasa wamefunga chuo saa hizi, Nelly. Sindio? Umesikia Maze tayari vile Mr. Paza metuambia Maze kuwa how wasa wa young, you know, how it's affecting them up every mtaani. Na si ghetto peke, hii kitu nenda kila mahali. You know, it affects everyone, everywhere. So, wanna have these conversations, yani, right here on Kubash. And so that's what we're saying, we're asking the question, should we teach young people about sexual and reproductive health issues? Sex and reproductive health. Oh yeah. Wana sema nini? I think we should. I think so that people can make an informed decision. Yeah. I think people should be aware of the risks that are involved. Yeah. You know, if you do this, you're going to get pregnant. Yeah. Or you're at risk of getting a disease. Yes. Or, you know, there's many things to it. Alafu, nilikuwa nasema mazee unajua wasi wengi siku hizi tuongee kuhusu hata stories za AIDS, HIV, manze. AIDS, STDs, manze. You know, like gonorrhea, syphilis. Ni kama hizo vitu hazihappen siku hizi. You know, but we're glad to have a young lady who's joined us up kwa show leo mazee. Msipa moja wa nguvu kabisa na represent chocolate seat and to Zippy. Zippy sasa? Ano. Tena, take two. Zippy sasa? Poa sana. Unaendelea haji? Niko poa. I thank God for that. Ah, that's good bana. Mtani ni wapi hapa hivi Kibra? Mimi naishi line 7. But mimi hutembea kila mtaa. Hapo hivyo sasa. Ile camera ni yako kwanza. Busa limia watu wawili watatu. Saseni.
Naitwa Zippy. Shout out to my friends wenye wananiona na wenye wanijui pia. I'm here for you guys. Today nataka tuonge ile ukweli. Yeah. We call a spade not a big spoon. Sindo, ndo kae ukijua hata ukifanya kuna mtu mahali ulisikia alisema. Yeah. Kwanza Zippy mazi. Wacha tukukaribisha pia na Fanta. Lazima ningechuta mapi hivi chini. Umesikia kuchu? Kuchuta. Ehe. Ndio niweze kuchu in Kiswahili sanifu. Yeah, ndio niweze tuweze kumjenga. So, hizo stories za wasi wa young na sex Zippy. Nataka sijui kama imeku affect ama umecheki ki affect mademo hapa hivi Kibra na mtaani. Yeah, I'm a victim because pia mimi niko na baby, niko na corona baby. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Like pia mimi niliborn last year. Mm-hmm. Yo time yenye wasee walikuwa walikuwa at risk of. Mm-hmm. Okay, mimi ni mmoja wao. Mm-hmm. I was once affected. Mm-hmm. Yeah. And story nina like atuwezi sema ni mistake. Mm-hmm. Ni ile design of jambiwa, unajua. Mm-hmm. Like, tuko na wazazi wengine, mama kwezi kuambia the real thing about sex. Juhu akisema kikuambia, unajua Africans do by nini, nito aje. Unafanya experiment ndo ujue mbona nilikuwa nakatazwa. Mm-hmm. So like, mama kwa tota kuja kuambia, usi nini. Usifanye. Usicheze na vijana. Mm-hmm. Wewe utajua tu, kucheza tu sini ye, lakini utafanya kitu ingine. Yeah. So like, mimi niliafektiwa. Mm-hmm. Na mimi naweza sema tu ni sijui naweza sema nini, but most of us kitu natu affect huku ni peer pressure, unaona. Mm-hmm. Unafanya kitu kufurahisha mwenzako ama kwenye kuna poverty, you want to change the living by going and sleep with a man out there. Mm-hmm. Akupe 50 bob ama so. Mm-hmm. By the akikupea hiyo so ama 50 bob daily. Mm-hmm. On Saturday uko ka kitu. Yeah. So you can share it with mom, unaona. Mm-hmm. And your mama ataona like msichana wangu venye nimemwambia hizi vitu anafikiria aizi fanya nini. Yeah. Aizi fanya, but boom, at the end of the day unapata uko na ball. Yeah. Then ukikuwa na ball tena huyo msee umuoni tena. Yeah. Anaendea msee mwingine. Mm-hmm. So like hizi vitu mimi naweza sema like ni vitu mingi ghetto zina happen. Mm-hmm. But kitu tunafaa tuambiwe ni ukweli. Mm-hmm. Si unaambonga tu vitu in parables. Yeah. Na unawaacha unafaa waelezewe. Mm-hmm. Ukweli hadi wewe mwenyewe ukienda unajua I was told. Yeah. Ebu sasa as a young girl, how old are you now? I'm 20. You're 20 now? Yeah. You know, so ulipata mtu wiki wa 19? Yeah. Unajiki, so akukwile age bracket ulikuwa nasema, sindiyo? Yeah. Ebu ongelesha wasi wa young kwa camera size tafadhali maze. Uwami kina gaubaga vile ungetaka kusikia ndiyo? Yeah. At least they take cue, wasikia kutoka kwako. Mi usema, like, mimi ningesema, kama ningesikia my mom, ama singe fata peer pressure, ama ningetulia ni focus na kitu moja. Yeah. Sahi singekuwa naitwa young mother mahali. Mm-hmm. Ama singekuwa na safa kulea mtoi wangu. Mm-hmm. Juu bado nakimbizana na vitabu shule, I'm in form 3. Mm-hmm. Nafani kuje jioni niangalie mtoto. Mm-hmm. Uwezi enda mahali ukijua guy I have left someone at home. Mm-hmm. But mi kenye neza kuambia sahi ni you listen to your elders. Kenye mtu anakuambia mtu mkubwa ujui mbona amekuambia. Mm-hmm. Listen to it and follow what you are being told. Mm-hmm. Cause at the end of the day ukipata ball, mwanaume si ndugu yako. Mm-hmm. Atakuacha na ende mwingine. Mm-hmm. No maana unaambiwaga tulia. Cause mamako anajua ndo akuraise wewe ufike hapo. Yeah. Ni ngumu. Mimi niko na mtoto akona 9 months. Mm-hmm. Anaitwa Natalie Donna. Mm-hmm. Anafaa pampers, anafaa mahitaji mingi. Mimi ndo wewe niko shule. Mm-hmm. Bado my mom is looking after us and thanks for Reza. Mm-hmm. Cause huwa ananiokolea by the way. Mm-hmm. And it is true. Yeye ndio kama huyo baba mtoto. Yeye ndo anafanya kila kitu kwa huyo mtoto. Cause baba mtoto huyu hayuko kwa hii picha. Yes, hayuko, alienda. Mm-hmm. Na hadi, like, unambiwanga, uneza pata ball leo. Mmekuwa tu vizuri that period. Wedo mwambiwa kwa na ball, actually ataenda. Mm-hmm. Ama kupea option na kuambie, toa, ukae hivyo. Na huu kienda kutoa, labda uneza kufa ama uruwe nimesha yako. Yeah. So what I can tell you is just learn. Mm-hmm. At least ato kikuja kuleta mtoto wako, you have something to do. Yeah. Yeah. Uko na pesa zako, ata ukileta wangapi ni wako utalea. Because me say my dream is to nifmalize shule, nileo yo mtoto wangu asipitie life mimi nimepitia. Yeah. Na nimuambie hizi vitu, nimuambie ukweli. Mm-hmm. Nimuonyeshe venye life inaenda. Mm-hmm. Juu like, wazazi most sahi, at least hata mzazi ya nizakaa chini ya kuambia ukweli, juu anajua ulisha pass. Kuna watu wajui hizi vitu, na hizi ndo zinawapenia. Yeah. Na and wakipata hivyo, ndo sasa unapata dem ameingia kuolewa mapema. Mm-hmm. Ama sijui anakaa jina ni dem mdogo. Yeah. Inakuwa really painful. Yeah. So like mimi after kuzaa
okay, nilikuwa na ball last year March. Mm. Nikasukuma hiyo time mpaka December 26. Mm. Nikabone toe wangu. Mm. And nilikuanga na mtu akunishika mkono like kinareza nikiwa na shida nilikuwa yeah. namuendea. Yeah. He was with me through the first up to the last minute yeah. of form mtoto na mpaka sasa bado uko na yeye. Yani watoto wow. appreciate yeah. Reza kwanza mzee. Hapo iko sawa, iko sawa. Reza, kidogo acha nikupose Zippy kidogo, si ndio? Reza, acha nivutie best yangu simu hapa hivi. Hopefully ataweza kuchukua buda kwa sababu we know tunataka kushukuru kwa sababu unafanya job safi sana hapa hivi kwa community, si ndio? So let me see if I can get a hold of my friend hapa hivi. Hopefully mazaweza kuchukua, but friends, we're asking the question, hi. Man. Hi Megan, how are you doing? I'm so good. Can you hear me? Yep, I can. Oh, that's good, Bana. Mo's here. And of course, so Megan, we are on KTN home right now. Hey. And first, I want to say thank you for the wonderful work you're doing with Nia. Thank you. You're doing an amazing job. And so we are doing the show from Kibra. And I'm hanging out with some really wonderful people up IV, you know, and there's a gentleman called Mr. Pads. This guy is like a community hero because of the wonderful work that he's doing here. You know, basically, he says he's a menstruation champion. Fabulous. And, you know, one of the things that he does is he goes to the community and he helps young girls, you know, and mothers as well get sanitary pads. Amazing. And I know the wonderful work that you're doing with Nia. And so we'd like to support this wonderful gentleman here. Fantastic. What can Nia do for Mr. Pads? Wonderful. Well, first, I think it's fantastic. We need more male champions. We need to normalize menstruation and make sure that all girls and women are able to just get on with their day every day. Yeah. No matter what. So we'd love to donate 4 boxes of Nia pads to Mr. Pads to be able to help support the awesome females of Kibra. What do you want to say? Just want to say thank you and may God bless you. Thank you. Yeah, well, our pads also have free resources on them. We'd love to talk to you more about the additional support you're doing for helping adolescents, you know, transition safely, get answers to their questions. Yeah. We've got free resources on the back of our pads so that girls and boys and men and women can text or call to get answers to their questions. Mm. And, you know, the more we work together, the more we can do. So we'd love to connect more and let us know when and how we can get the pads to you. Thank you very much. Basically, I think what I'll do, I'll come pick them up from you and then I'll hand them over to Mr. Pad. Cindy. Beautiful, beautiful. Yeah, and we can maybe give you some COVID comics as well. Oh, that's cool. We've got some great mental health support that we'd love to get out there more. So hopefully this is the beginning of something even more wonderful for partnerships. We're delighted to support, and big shout out to everybody in Kibra. We're very much excited to support you all. Thank you very much, Megan. Asante sana bana. Tunashukuru. All right. Tumeshukuru pia. Asante. Wow. How is that, bro? Kuchonjo tu sana. Oh, Mike ni yako. Hiyo naweza sema na feel very good because najua kwa hizo mwezi kuna wasichana wale watakuwa safe. Yeah, hizo man. Sanitary towels. Yeah. So na really appreciate tubonge na hii initiative yenu na mzidi kushika mtamo. Venye tu tumesema si Kibra peke yake. Kuna my informal settlement mtaani mop huko wanapitia zile challenge. Kuna hata zile area nilienda kuna watu hata wajuu kutumia sanitary towels. Na unajua hizo ndo vitu pia mimi wafunza. Yeah. Unaweza pata dema ana pads anaivaa labda upside down inakuwa labda tena inavuja vitu kama hizo. Yeah. So hizo ndo zile challenges bado tuko nazo pia mtaani hapa. Kupata sanitary towels area zingine ni challenge. Yeah. So sisi kama mtaa Kibra tunashukuru at least mtu haezi kosa ile kabisa. So hiyo nashukuru sana kwa support yenu kama tubambe na tuzidi kushikana pamoja tuone venye tunaweza change mtaa yetu. Hapo hivyo iko sawa kabisa mzee. Guys, you watching Kubash in the hood. Nelly nenda api saizi. Sasa hivi tunenda kwa, we are going for a break. We'll be back to continue this conversation. Fundi Junior atuja kusahau by the way. Somehow, utaingia tu, somehow. Sawa, sawa. See you shortly after this. We'll be catching up with Edgar Jones pale kwa hustle yangu.